ya kilimo ya miwa. Muliona last week, tulitangaza rasmi ile program ya reform na program ya leasing ya ile sekta ya sukari, kampuni tano za serikali, ili tuweze tena kurevive ile kilimo ya miwa, tuweze kuwa na sukari, tuache kuagiza kutoka nje. Nitarudi hapa tena mwezi ujao ili kupatia wakulima wa miwa ile pesa tulikubaliana na wao, shilingi bilioni moja na laki safa ya wakulima. Mimi nakuja nayo next month, so that again we can expand the opportunities for growing food, especially in the sugar sector. Nasema hivi kwa sababu mimi najua katika mkutano huu tuko na wakulima, na watu wa Teso hapa ni wakulima sugu sana, wabidii na wazalendo. Mimi nawauliza, jameni, serikali yenu, tutasimama na nyinyi, mtusaidie kuzalisha chakula, na mtusaidie kuambia wale wa kuvaa sufuria kwa kichwa wasipoteze muda wao, warudi shambani waende walime. Hapo ndio tutapata chakula. Ya pili, mimi nataka niwaulize wazazi wote nikiwa hapa Busia. Mwezi huu wa Januari, serikali ya Kenya tumetoa pesa bilioni 62 kwa watoto wetu wapate kusoma. 62 billion shillings, ikiwemo shilingi bilioni 10 kwa wabunge wetu waweze kulipia watoto basari. Hiyo pesa tayari tumetoa kama serikali. Ile ya CDF iko kwa akaunti ya CDF, ile ya kwenda primary capitation tumepeleka kwa mashule, ile inaenda TVET tumepeleka kwa mashule, ile inaenda kwa university tumepeleka kwa mashule. Na mimi nataka niwaulize wazazi, kuna viongozi wengine wa haya mashule wanaenda kule wanamwambia mzazi ati pesa ya serikali haijafika, wewe lipa. Sasa musikie kutoka kwangu, kwa sababu hawa watu watawachana na hiyo tabia mbaya ya kuuliza wazazi walipe pesa na ilihali serikali imetoa pesa. Wacha nirudie, serikali ya Kenya hii Januari, sio ya last year, hii Januari tumetoa bilioni 62 ya kusomesha watoto wetu wa Kenya shule ya primary school, pesa ya primary school, pesa ya secondary school, pesa ya TVET, pesa ya university, mpaka pesa ya basari ambayo wabunge watatumia kupatia basaris watoto wetu. Na nasema hivi kwa sababu mimi niliwaambia wa Kenya hii sekta ya elimu tutatatua matatizo yake. Tulikuwa na kizungumkuti pale ya mambo ya CBC. Wananchi hawakujua hawa watoto wataenda wapi, watafanya vipi. Nikawaambia tutatatua, nikaweka jopo ya presidential party wakatupatia mwelekeo, na tunaendelea na kutekeleza mwelekeo huo. Tumeajiri walimu wapya 1056 kusomesha watoto wetu. Tunatangaza wiki hii walimu wengine wa TVET 2000 wa kusomesha watoto wetu, kama shule yenu hii inaitwa nini hapa ya TVET, Okame, na ile chemasiri ya kule, na zile zingine ziko Kenya mzima. Tunaajiri wale watakaosomesha watoto wetu pale, na ni kwa sababu tunajua umuhimu wa elimu. Tunataka mtoto wa kila Mkenya aende shuleni apate elimu, apate kuna mwalimu, ili tuweze kuweka usawa katika taifa letu la Kenya. Unajua pale mtoto akiwa amesoma, mtoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa kwa sababu ya elimu. And that is why education is very important. And I want to tell those managers in the education sector,
not to take advantage of parents on false accounts.